Sasa unataka mtoto wako akae kama yeye? Wewe. Si kwa ubaya. Hapana, moshi sasa unachoma. Hiyo ni nyumba ya Samido ndio akuvunja. Samido ni kijana mzuri. Sisi tunakwambia wanaume tuko wazuri. Samido ni kijana smart, mzuri. Sasa wewe unge advise aje Samido? Would you marry 2 wives, Ringtone? Are you polygamous? Nyamu ni best yangu. Ni Mkenya kama mimi. Let's move away from that. Mimi niko kwa Holy Spirit. Mwesh, you are the first person in Kenya who has come out very clean. Now you've defended Pastor Paul Mackenzie. Mimi Paul Mackenzie. Wewe uko kwa cult? Sijamdefend. What happened? Kenya nimesema ni Wakristo sahi Kenya amuongelei mambo ya kwenda mbinguni. Amuongelei mambo ya Yesu. Mambo zile vitu zote Bible inasema sahi kwa sababu ya issue ya Mackenzie mmesahau. Okay. Sio kama mna understand. I get you, sir. Mambo ya prayer and fasting mimi naweza sema with all due respect hata mama taifa amekuwa akipray na kuna siku mama taifa aliombea maji Karen ilikuwa maji chafu na ikakuwa clean water. No, mimi yeye ndiye alisema. Let me tell you, Ringtone, niko na familia. Ringtone utaniingiza kwa shida. Kwa nini? Tafadhali, please. No. Ringtone, niko na watoto na nika. Niko na watoto na Christian. I'm born again, I'm saying. Can you say it is your own statement? Okay. Statement ya Ringtone nasema hivi. Mama ni rafiki yangu pia. Na hata ni mama yangu kukushinda. Kwake na kwetu ni karibu kushinda kwenyu. Mimi niko na mama yangu sasa pia. Okay. Mama ni rafiki yangu. Unajua nyinyi, sikia nikwambie, kwa sababu ya issue ya Mackenzie watu mnataka kufanya Ukristo ukae ni evil. Sasa mimi nataka kusema hivi, nimesupport Mackenzie kwa kitu moja, media mna twist vitu. Nilisema Mackenzie kwa kuambia watu wa pray na fast, hakuna makosa. Sio kama unani understand. Bible inasema to pray and fast. Umeelewa? So ndio nimesema up to that point. Mimi nimesupport Mackenzie kwa prayer and fasting. Mambo nyingine beyond hiyo mimi msiniweke. Sasa kutoka hapo muangalie bi hata Yesu alisema cha Kaisari mpe Kaisari na cha Mungu mpe Mungu. Na nikasema kitu nyingine. Wale watu ambao Mackenzie aliambia wakijua Mackenzie ni mtumishi wa Mungu, aliwaambia wa pray na wa fast. Wote wale wamekufa nikasema wameenda mbinguni. Na nikasema Mackenzie wameenda mbinguni. Because hiyo imani. Mimi siongelei kama Mackenzie ni mtakatifu ama ni mtu ama evil. Unajua? Mimi naongelea kondoo wa Mungu. Umenielewa? Kwa hivyo kondoo zilienda, lakini mwenye kondoo haendi. Hiyo hatuko sure, hata sijui, mimi naona haezi. Lakini kondoo ndio naongelea mimi. Mimi niko pande ya kondoo. Kwa hivyo ni kondoo. Mimi ni kondoo. Mimi ni kondoo ya Mungu. Ndio nakwambia, acha nikwambie, sisi mambo ya kondoo, sikiza, mambo ya kondoo za Mungu, wacha kondoo waongee mambo ya kondoo. Nyinyi watu, nyinyi mbuzi, nyinyi akodhe, nyinyi mbuzi. Mambo ya mbuzi ni yenyu. Sisi ni kondoo, tuache tuongee mambo ya kondoo wenzetu. Sisi ni kondoo wa Mungu. Sasa mbona uita watu mbuzi? Mbuzi wala hawajapokea Yesu ni mbuzi. Sasa Andrew Kibe ni mbuzi. Hiyo ni mbuzi. Kwanza ile mbuzi iko na nini tuna mbuzi. Hiyo ni mbuzi bana. Kwani mbuzi wote na kondoo wote mna watch. We'll be back after a short break. My God, Ringtone, bro.